Habari za muda huu, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Taifa School Bus. Bado tunaendelea na topic yetu ya differential equation. Leo tunaingia tunaweza kusema ni kama application ya differential equation, lakini bado manake application tutakuja ni kipengele cha mbele. Sasa leo tutaongea kuhusu simple harmonic motion. Simple harmonic motion ni kama ile ya kwenye physics, lakini sasa tutaiongea kihesabu zaidi. Mfano wa simple harmonic motion, mfano motion ya pendulum. Suppose kwamba ile pendulum imekaa hapa imetulia, wewe ukaivuta mpaka hapa afu kaiachia, ita swing, itapita hapa ilipokuwepo mwanzo, afu itaenda juu, afu tena itarudi, itapita tena, afu itaenda juu. Kwa hiyo itakuwa inaenda na kurudi, inaenda na kurudi. Kwa hiyo hii motion ya kwenda na kurudi kwa kupita sehemu ambayo ilikuwepo mwanzo kabla zoezi zima lijaanza, tunaita ni harmonic motion. Na hii ni mfano rahisi, kwa hiyo ni mfano simple. Kwa hiyo na ni motion pia, na motion yenyewe ni simple pia, kwa hiyo tunaita simple harmonic motion. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na kutolea mfano, kwa mfano wewe ukafunga unani waya ukutani, afu ukaichukua hii pendulum bobu yako ukaivuta ina mkono mpaka hapa, unaona bwana, alafu ukaiachia. Ukiiachia itarudi, itapita hapa hapa, tuite ni equilibrium position. Equilibrium position, alafu itaenda tena huku, sawa. Itaenda huku. Sasa hapa inapoenda huku inakuwa imeenda distance fulani y. Unajua haya kuna haya mambo ya 3 dimension, yani kwamba kuna x kwenda hivi, kuna y kwenda hivi, alafu kuna z kwenda hivi. Hii ni 3 dimension. X ni nini, y ni nini? X ni movement along x axis. Sawa bwana, ni movement along x axis, yani hivi mbele au nyuma yangu mimi. Sawa? Na y ni movement ya kutoka chini kwenda juu, kutoka chini kwenda juu. Z ni hii mikono. Kwa z axis ni hivi. Kwa hiyo x ni hivi, y ni juu, z axis ni hivi. Kwa hiyo hapa mimi nime consider movement along y ya hii hapa, movement along y. Kwa hiyo kitendo cha hii pendulum kupita hapa equilibrium position kurudi tena huku itakuwa imekamilisha mzunguko mmoja. Kwa hiyo hiyo itakupo ni harmonic motion, kwa sababu ni motion ambayo inakuwa inajirudia rudia kwa kupitia equilibrium position. Sasa hii question hapa niliyoandika consider this relation nimeitoa wapi? Sasa ngoja nijaribu kukuambia. Hiki kipengele cha simple harmonic motion kina hii relation ambayo ni y a sin omega t. Hii ni omega t plus phi. Nataka tujue hii relation imetoka wapi. Kwa hata tunapokuwa tunafanya maswali ya simple harmonic, tunajua tunafanya nini. By the way, hii relation imetoka kwenye physics, na imetoka katika physics kwenye kipengele cha circular motion. Unajua kuna relationship kati ya circular motion na harmonic motion. Nini maana ya circular motion? Nini maana ya harmonic motion? Tutajua hapa. Sasa ninachoweza kusema kwa sasa hivi, consider this circle. Consider this circle. Sawa? Hii circle mimi naiita reference circle. Reference circle. Hii reference circle, kwa sababu ni circle, maana yake inakuwa na radius. Radius yake tuite A. Kwa hiyo na diameter yake, kwa mfano hapa hii ni diameter. Sawa? C. Na circle inakuwa na center. Ya, kwa hiyo hii C dash, hii ni te B dash. Center yake ni hapa O. Sasa radius inaweza kuipima kwenda huku popote pale. Sasa tuangalie radius yetu hapa, nakwambia. Kwa mfano hapa nakachora hivi. Kwa kutoka hapa mpaka hapa naita A. Hiyo ndio A yetu ambayo ni radius. Sasa suppose kuna a particle
a particle ambayo itakuwa inazunguka kwenye hii seko. Ndio maana tumesema circular motion. Circular motion. Kwamba kuna particle yetu hapa. Sawa? Lakini inaanzia hapa. Inaanzia hapa at origin. Unajua hapa ni zero. Kwa hii line yote ni zero. Kwa hiyo inaanzia hapa particle yetu. Inatoka hapa ti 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 ina move. Imefika hapa mpaka hapa. Hii particle yetu yenyewe inaitwa P. Imefika mpaka hapa imesimama. Sasa hapa iliposimama tuchore tuchore line ya radius. Tukichora hapa pa imefika pale. Ehe. Sasa hii line ya radius na hii zimetengeneza angle theta. Sawa, lakini kumbuka hii angle theta imetengenezwa katika muda fulani. Kwa sababu kila kitu hapa kinaendana na muda. Kwa hiyo angle theta chini ya muda tunapata angular speed. Kwa hiyo hii particle inatembea kuzunguka hii seko kwa angular speed w. Kwa hiyo particle ikifika huku bado inaendelea na angular speed w na ni constant eh. Hii ni uniform. Uniform angular speed. Pia hata huku itakuwa bado inaendelea nayo hiyo mpaka itakaporudi hapa ilipoanzia. Kwa hiyo hapa ndio imeanza na ilipofika hapa imesimama. After certain time t imesimama hapa. Sasa baada ya kusimama mimi nachora foot of perpendicular kutoka hapa kuja kwenye ile diameter c c dash. Hebu niichore hiyo foot of perpendicular. Naichora kutoka hapa inakuwa hivi. Inaitwa foot of perpendicular, yani huku kama mguu afu huku iki kichwa. Na kwa nini inaitwa perpendicular? Kwa sababu itatengeneza angle 90 na hii diameter c c dash. Tumejifunza darasa la saba kwamba ukiona kuna z basi angle zinafanana hapa chini na hapa. Kwa hapa na penyewe juu angle ni theta hiyo hiyo, hapa ni angle theta hiyo hiyo. Lakini sasa EP mpaka imefika hapa kuna distance imetembea. Ehe. Sasa kutoka hapa mpaka hapa nitaita hiyo distance y. Hiyo distance ndio. Na hapa kwenye foot of perpendicular nitaandika m. Kwa hiyo m mpaka sasa hii m inabidi ujue kwamba ni foot of perpendicular. Kwa hiyo EP ni particle, m ni foot of perpendicular. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa mimi nitaichukua hii triangle ambayo unaiona hapo. Ujue distance kutoka O mpaka M ndo hii hapa Y iliyoiweka. Kwa hiyo nikiichukua nitasema take naichukua nini? Naichukua hiyo triangle. Hapa ni M, naweka nyuzi 90 hapa, hapa ni O, hapa ni P, hapa nitaweka theta. Sasa hapa mpaka hapa ni nini? Hii radius tumeshasema ni A, kwa hiyo ni A. Kwa hapa O na M ni Y. Sasa ni uhusiano gani unatupa kati ya opposite na hypotenuse? Tutaandika sotoka tuliosoma form 2 ile. Tutaandika sotoka hapa. Kwa hiyo hapa ni opposite na hypotenuse ni sin. Kwa hiyo nasema sin of this angle theta ni sawa sawa na nini? Ni sawa sawa na opposite. Opposite ni y over hypotenuse. Hypotenuse ni a. Kwa hiyo itengeneze hii inakuwa ni maana hii sawa sawa na a sin theta. Lakini tunaijua hii theta ni nini? Hii theta kutokea hapa inakuwa ni omega times t, yani angular speed times time kuipata hiyo theta. Kwa hiyo hapa ni a sin ya omega t. Hiyo ndio maana yake. Aha. Hii question maana yake nini sasa? Kumbuka body yetu ilianzia hii particle ilianzia at origin. Kumbe hii sasa tulioipata sasa hivi kwamba y ni sawa sana a sin ya omega t, hii itaitwa displacement equation ya particle hii hapa starting from origin. From origin maana yake nini? Maana yake at t is equal to 0, yani ilipokuwa t is equal to 0 hapa na y ilikuwa is equal to 0. Iangalia hapa. Mfano body ikiwa hapa. EY kumbuka inaongezeka ukiwa unaenda juu. Kwa mfano hapa y1, y2, y3, y4 kwenda juu. Sawa? Kwa hiyo sasa ilivyokuepo hapa, hii particle ilivyokuepo hapa, y ilikuwa ngapi? Y ilikuwa sifuri na t ilikuwa 0. Kwa hiyo hii ni displacement equation ambayo inatuonyesha kwamba t
ikiwa 0 y 0. Hebu ingiza t 0 hapa. Tukiingiza tu sine of 0 ni 0. Kweli y inatupa jibu 0. Bas kama hivyo ndivyo tutafute kitu kimoja. Unajua suppose kwamba mimi nimekuchukua na kuingiza kwenye chumba ambacho iko chumba kuna mashine nimeiwasha ambayo inafanya labda kimpira kipatiko kama hiki kinazunguka. Yaani kwa hiyo wewe utaiangalia utakuwa unaiangalia hivi kile kinazunguka. Labda kama zile kamari za kasino ehe kinakuwa kinazunguka hivi. Kinazunguka tu kwenye seko yake. Kinazunguka. Sasa mwanzoni kabisa ninavyoanza, mwanzoni kabisa namchukua mwanafunzi mmoja. Sawa? Labda hiyo ni chole hapa. Mwanzoni kabisa. Ngoja ni chole hapa haraka haraka. BC/ alafu AB/. Sawa? Mwanzoni hapa O. Mwanzoni namchukua mwanafunzi. Sawa? Kabla sijawasha naingia naye. Sawa? Hii ball naiweka hapa. Sawa? Namwambia kadri ndakowasha, mwanzo nitakowasha, sitakuwa inazunguka account number of seconds mpaka ndakapozima. Haya, nawasha sasa. Niko naye hapo, tumeanza naye. Nikiwasha ipatiko yangu itafika sehemu fulani labda hapa. Sawa? Nitazima. Nitamwambia account number of seconds zake afu nitazima. Yaani kwamba itazunguka afu nitazima. Labda ame count number of seconds labda 3 seconds. Sawa, afu nitazima. Ita stop somewhere. Labda let's say ime stop hapa. Nitamuita mwanafunzi wa pili kwa sababu imezima bado iko hapa. Nitaingia, nitamwambia naiwasha itaanzia hapa lakini. Nikishawasha count number of seconds. Tunajua kabisa yeye ata count number of seconds zake kupitia hii point. Yaani kwamba itaanzia hapa. Moja, mbili, tatu. Ah, huyo labda huyo tatu, labda nitaongeza nne. Ata hesabu seconds zake kwamba 4 seconds. Mtamuita mwingine, labda hii nilivyoistopisha imekuja kusimama hapa. Sawa, imekuja kusimama hapa. Nikimuita mwanafunzi mwingine kwamba bwana ingia, anza kuhesabu namba of seconds. Nawasha. Siilishia hapa, naye ataanza kuhesabu. Moja, mbili, nazima. Kwa huli ya kwa ni 2 seconds. Kwa hiyo sasa, ni kwamba, wakwanza alianzia hapa, wapili alikuja kuanzia hapa, watatu huku. Kwa hiyo, sio kwamba kila siku, ipatiko itaanza hapa. Hapana. Kuna wakati nyingine itaanzia hapa. Sasa hii point ambayo itaanzia hapa, tuite P not. Kwa mfano hilo mwanafunzi wa pili huyu hapa, tuite P not. Engo ambayo ameikuta, ni phi tweet. Yaani na maana gani kwamba huyu mwanafunzi wa pili alivyokuja anapo count namba zake of seconds kupitia hii point hapa wala sio hii point ya origin. Maana yake anaikuta hii pinot imeshatengeneza angle phi na hii OB. Anakuta tayari imeshatengeneza. Haya, inatembea. Labda inakuja inasimamia hapa. Hapa itakaposimama hapa niite P. Kuna angle fulani itatengeneza hapa. Hiyo angle tuite theta sasa. After time t. Yani hapa tuseme t is equal to 0. Ndiyo ilipoanza. Yani pale alipoanza huu mwanafunzi wa pili. Tunaita t is equal to 0. Na hapa kwenye P ni t is equal to t. Maana yake baada ya muda fulani ambao ni t. Ikasimama hapa. Kwa hiyo hii angle ni theta na phi. Haya. Draw foot of perpendicular. To draw foot of perpendicular, ije kwenye CC dash, kama tulivyofanya mwanzo. Kwa tukidraw hapa, inatengeneza nyuzi 90. Ikitengeneza nyuzi 90, na ile foot of perpendicular, tunesema ni M. O, M, ni Y, kama kawaida. Sio, sasa, hii angle ambayo itakuwepo hapa, itakuwa ni angle gani? Hii angle ni sawa tu na hapa, kwamba ni theta plus phi. Ni theta plus phi. Okay, sasa hivi angle imeongezeka kuna theta plus phi. Hii phi nimekuambia naita ni initial phase.
Kwa nini naita initial phase? Kwa sababu ni engo ambayo ameikuta kabla hajaanza zoezi lake. At T is equal to 0 tayari alikuta kuna engo. Ndio maana nimeita initial phase. Sasa hebu tuichukue triangle. Taking aichukue hiyo triangle. Hapa engo ni theta plus phi. Ehe, hapa naandika P, alafu hapa naweka M, hapa engo 90. Hapa A, afu hapa ni Y. Kwa hapa naenda A, hapa Y. Sasa tutafute hapo. Tunatumia ile sotoka half. Basi itakuwa ni sine of angle. Angle ni ngapi? Ni theta plus phi. Sawa sawa na opposite ni Y over A. Kwa hiyo Y ni sasa na A sine ya theta plus phi. Lakini hii theta yetu tunajua kwamba Y ni sasa na A sine ya omega t plus phi. Hii ndo maana yake. Sasa umeiona ilipotokea hii y sasa na a sine ya omega t plus phi. Hii hapa ndo imepatikana hapa. Sawa? Sasa kumbuka ile ni circular motion. Sawa? Na sisi tunazungumzia simple harmonic. Kuna relationship gani? Sasa hiyo ukienda kwenye mambo ya physics ndo unaikuta. Hapa nitakuelezea kidogo kwa haraka haraka namna inavyokuepo. Sawa, turudi hapa. Turudi hapa hapa nifute. Nikuelezee kwa haraka haraka kwa sababu hivi vitu ni vya physics kidogo. Sasa tukiingia hesabu tutakuwa tunaoboa watu EGM by the way. Sawa, sasa tukiingia hapa angalia hii particle inavyosafiri. Hii particle mfano mwanzo ilivyokuepo hapa at P, at T is equal to 0, Y is equal to 0. Ilivyo kuwepo hapa. Hii foot of perpendicular, si tunaidraw kutoka kwenye particle, kwenda kwenye CC dash, hii foot of perpendicular. Idraw kutoka hapa kuja hapa. Ni 0, inamaana imekaa hapa kwenye 0. Nikisogea hapa foot of perpendicular, nitaidraw hapa. Hapa, hapa. Hapa, hatimaye hapa. Kwa hiyo, inavyoonekana na foot of perpendicular, inapanda kwenda juu. Haya, nikifika hapa foot of perpendicular, nitaidraw hapa. Kwa hiyo M inakuwa inapanda kuelekea juu. Nikienda hapa itakaa hapa. Nikienda hapa itakaa hapa katikati kwenye C. Kwa foot of perpendicular sasa hivi nilipotembea kwenye hii arc PC imetoka hapa imeenda hapa. Kwa hiyo imeenda juu. Imefika hapa. Na amia upande wa pili bado na travel na particle na kuja huku. Nikija huku hii foot of perpendicular nikichora kutoka huku kuja huku itakuwa hapa. Ha, foot of perpendicular inashuka chini. Kwa hiyo katika hii line hapa nikisema niweke hii point huku labda P, hii foot of perpendicular naiona inaanza kushuka chini kadri ninavyofika mpaka hapa. Kwa hiyo nikifika hapa foot of perpendicular inakuwa hapa. Kwa hiyo hapa sasa hivi foot of perpendicular imeanza kushuka chini. Imefika hapa mwanzoni ilipoanzia. Maana ilitoka hapa foot of perpendicular imeenda mpaka huku. Imefika hapa. Sasa nikiendelea kuja huku chini, nikidraw foot of perpendicular, naona foot of perpendicular inaanza kuja huku. Umeona? Foot of perpendicular inaenda chini. Okay. Labda hapa P. Foot of perpendicular M iko hapa. Kwa hiyo inaenda chini. Nikifika hapa foot of perpendicular inaje itakuwa hapa. Nikipanda juu, foot of perpendicular inapanda juu. Umeona? Nikifika hapa P, foot of perpendicular yenyewe inapanda juu. Kwa mwisho wa siku nikifika hapa inarudi hapa. Kwa hiyo huku inapanda tena juu. Kwa hiyo foot of perpendicular itachokuwa inafanya, inaenda juu, inarudi chini, inapita hapa, inaenda, afu inarudi tena. Kwa hiyo itakuwa inafanya hivi. Sasa hii ni harmonic motion, maana yake ni repetitive motion ambayo hii foot of perpendicular itakuwa inafanya. Kwa hiyo unaona, iki kidude kikipatiko kwa kinazunguka, hii hapa foot of perpendicular inakuwa inacheza cheza. Kwa hiyo kule kucheza cheza kwake ndio tunaita harmonic motion. Na hii motion ni simple, ndio maana tunaita simple harmonic motion. Sasa simple harmonic motion ni nini? Simple harmonic motion ni to and fro motion. To and fro. Hapa fro. To and fro motion along a straight line. Kuwe na straight line. Sio circle, umeona? Hapa si ni straight line, inafaa to and fro motion. Sio, ni to and fro motion along a straight line about a mean position. About a mean ni equilibrium. Kwa lugha nyingine, equilibrium
position. Kwa hiyo equilibrium position yetu ndio hii hapa. Yaani kwamba ikienda juu kirudi chini kuna sehemu lazima ipitie ni hapa. Ndio hapo equilibrium position. Kwa hiyo itakuwa inafanya hivi to and fro. Kwa hiyo ndio maana kuna hiyo relationship ya simple harmonic motion. Sasa kitu ambacho kinatokea hapa ni kwamba kwenye simple harmonic motion hii tunaita angular speed. Kwenye circular motion hii tunaita angular speed. Katika simple harmonic hii itaitwa angular frequency. Angular frequency. Yani ile sin y is equal to a sin ya omega t plus phi. Hii hapa hii inaitwa angular frequency. Na hii a huku katika circular motion tulikuwa tunasema ni radius. Huku itakuwa ni amplitude. Kwa hiyo a itabadilika na kuwa amplitude. Yaani kwamba ikiwa hivi hii hapa chora y kwamba y maximum yake ni a y inatoka hapa mpaka hapa hapa mpaka ni amplitude, ina maana kwamba amplitude. Alafu hii ita angle theta. Sasa mfano ipatwa imetoka hapa imekuja mpaka hapa si nusu duara? Haya, tengeneza nusu duara hii hapa. Hapa unaona? Yani particle imetoka B imekuja B dash, yani B baba hapa B dash. Kumbuka B dash ni nyuzi 180 kutoka hapa mpaka hapa nyuzi 180. Akaenda chini tena akatengeneza nusu duara. Akaenda chini tena akatengeneza nusu duara. Unaona nusu duara? Kwa hapa ni 2π. Kwa mpaka alipofika hapa tena ni 2π. Sasa hii ni sine wave. Sawa? Hii sine wave wave yote lazima iwe na amplitude na frequency. Haya, angalia kutoka hapa mpaka hapa nimekwambia maximum ya hii simple harmonic motion ambayo itakuwa inafanya hapa hii maximum ya y ni amplitude. Kwa hiyo hii y hapa simeka y hapa itakuwa ni amplitude. Kumbuka hii theta ni radian Kwa hiyo itakuwa ni amplitude na hii hapa ni seco. Hii ni 1 seco. Kwa hiyo hii particle ikienda hivi mpaka hapa inakuwa imetimiza mzunguko mmoja. Sawa? Ikienda hivi. Na hii particle na hii foot of perpendicular inakuwa imetimiza 1 vibration. Kwa hiyo 1 circle is equal to 1 vibration. Hiyo ndo maana yake. Kwamba huyu akitimiza mzunguko mmoja, huyu anakuwa ametimiza 1 vibration. Kwa hiyo amevibrate mara moja. Ni kama ukichukua ukichukua tuning fork, umeona? Yaani zile ambazo ziko hivi. Hii unaweza ukaipiga chini, ukaikonga sehemu, afu ukaishikilia hivi. Utaona inavyo vibrate hivi. Umeona? Kwa hiyo vibrate hivi na vibrate with frequency. Kwa popote kwenye vibration pana frequency na amplitude. Kwa hiyo tunategemea hii inapofanya vibration itakuwa na frequency na amplitude. Hii ndio amplitude na frequency yake ndio hii hapa. Kwa hiyo hii equation ndio maana nimekuja hivi, ndio maana tunaitumia hapa katika simple harmonic kusolve maswali yetu ya differential equation. Siku zote hii simple harmonic motion haitokuwa tu ni ya YA sin ya omega T, pia ni cos pia inawezekana. Inawezekana kwamba Y ikawa ni A cos ya omega T plus phi. Kwamba kila siku sio lazima body iwe hivi, maana hii ni sine wave. Alafu inawezekana pia ikawa ni cosine, kwamba body ikaanzia hapa na ikaendelea. Kwa hiyo hii ni ya cosine, hii ni ya sine. Kwa simple harmonic motion ina grafu mbili, either cosine au ya sine. Kwa hata ukiandika hivi pia ni sawa tu ni wewe. Na variable sio lazima iwe y, inaweza ikawa x. Sio lazima iwe y, inaweza ikawa x. Yote sawa tu. Inategemea na wewe hiyo motion yako unataka uitreat vipi. Lakini kwa mimi nitatumia y. Sasa tunaigeuza vipi hii kuwa simple kuwa differential equation? Sasa nasema differentiate with respect to t kwa sababu hizi ndo zinazo change. Differentiate with respect to differentiate
why? Pana, nitakiwa nisema differentiate why. Differentiate y with respect to t. Kwa hiyo hapa itakuwa dy dt sawa sawa na t na kwa dy dt hapa unaingia ndani kwanza huko differentiate. Kwa hiyo itakuwa ni omega inatoka nje. Afu differentiate itakuwa ni cos ya omega t plus phi. Ndivyo itakavyokuwa. Sasa na differentiate tena mara ya pili itakuwa ni d square y over dt. Kumbuka hii y dt, hii y ni displacement. Ehe. Kama hii ni displacement, maana yake dy dt ni velocity. Yeah. Kwa d square y dt square nikidifferentiate mara ya pili nitapata acceleration. Kwa hiyo nikidifferentiate hapa itakuwa ni minus a omega square ita wait. Nikidifferentiate hapo itakuwa e omega itatoka nje itakutana na utakuwa omega square. Nikidifferentiate sign itakuwa cos itakuwa ni sign ya negative sign omega t plus 5. Hapa itakuwa ni minus. Sasa hapa kuna kitu kimoja. E a sign ya omega t plus 5 ni y huku juu eh. Kwa hiyo itakuwa ni d square y over dt square sawa sana negative omega square itakuwa ni a sine ya omega t plus 5. Kwa itakuwa ni d square y over dt square ni sawa sana negative omega square. Hii yote ni sawa sawa na y. Ehe, kwa sababu unajua hii hapa yote ni sawa sawa na y. Kwa itakuwa ni omega square y. Kwa hiyo acceleration inavyoonekana ni direct proportion na y. Kwa hiyo tunaweza kujifunza hapa d square y over dt square is direct proportional na nani? Na y negative. Ni direct proportional na negative y. Ana maana gani? Ana maana kwamba hii acceleration iko direct proportional na y, lakini ziko opposite in direction. Yani kwa hiyo kama hivyo ndivyo basi tumepata relationship kati ya acceleration na displacement. Kwa hiyo itakuwa ni d square y over dt square plus omega square y is equal to 0. Hii tunze relationship kwamba variable hapo ni y na t nenye ni variable. Hiyo omega ni constant. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kwamba hapa where omega sio hapa tu hata huko juu omega and phi are constants. Yeah. Tuangalie relationship nyingine kutokea hapa. Tuseme kwamba dy dt ni sawa sana a omega cos ya omega t plus phi. Aya. Hii niipeleke katika mtindo wa hii ni cos ya omega t plus phi. Mimi najua mfano sin square theta plus cos square theta is equal to 1. Ili kupata cos hapa itakuwa ni cos square theta sawa sana 1 minus sin square theta. Ndio unapata tuitumie hapa. Kwa hiyo itakuwa ni hapa itakuwa ni under root sasa. Hapa itakuwa ni cos theta under root ya 1 minus sin square theta. Hapa itakuwa bracket ya 1 minus angle yetu theta ni hapa yote. Itakuwa ni sin ya omega t plus phi. Sin ya omega t plus phi. Hiyo ndio itakuwa angle yetu. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, ichukue hii omega, ichukue hii a ingiza ndani, ili tutengeneze kitu a sin ya omega t plus phi. Kwa hiyo huku nachukua hivi ninavyoonyesha hey. Na imekuwa zoomed vizuri kabisa. Kwa hiyo itakuwa ni omega under root ya EA kingia ndani na kwa A square minus A square
sine ya hapa ni sine square ni sawa hapo. Kwa hiyo ni a square sine square omega t plus 5. Sasa hapa inakuwa ni omega under root ya a square minus e na square na square ndio weka kwenye bracket itakuwa ni a sine ya omega t plus 5 square. Kwa hiyo hapo inakuwa omega under root ya a square minus a sine omega t plus 5 alafu bracket. Hizi bracket hizi tuchanganye tuweke hivi. Hii na u kwamba omega under root ya a square minus e inakuwa y square. Kwa hiyo kumbe dy dt hii velocity ni sawa sawa na dy dt ni sawa sawa na omega under root ya a square minus y square. Yeah, hii ni relationship nzuri ambayo inajaribu kutuambia relationship kati ya velocity na position ya body ambayo itakuwepo. Suppose ile body yetu ilikuwa at origin. Sawa? Yani y is equal to 0. Suppose yes, tulichora hivi triangle nani circle. Suppose body ipo hapa. Je, velocity yake itakuwa ngapi? Y ikiwa 0 hapa inatoaje? Inatoa omega a. Y ikiwa 0 kiingiza hapa. Sio? Na mfano y ikiwa hapa. Y yetu sasa imekuwa y imekuwa sana amplitude kwa sababu hapa mpaka hapa ni sana amplitude. Y sasa na a ingiza a hapa inakuwa a square inakuwa 0. Kwa jibu lake hapo chini itatoa 0. Kumbe hapa velocity inakuwa maximum, hapa velocity inakuwa 0. Kwa hiyo ninachojaribu kutuambia ikiwa kama wewe una pendulum bob umeninginiza, velocity inakuwa maximum ikiwa inapita hapa, lakini ikiwa huku juu ambapo ni kuna amplitude maximum amplitude, basi velocity yake itakuwa sawa sana 0. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hii body hapa inakuwa na maximum kinetic energy mv square max. Hapa inakuwa na maximum kinetic energy, huku inakuwa na zero kinetic energy, ambayo manake ikiwa na zero kinetic energy manake ina potential energy maximum. Kwa ndivyo hivyo na ina matumizi yake hiyo katika kutafuta toughness of material. Toughness of material inapimwa kwa kuweka hicho kitu ambacho unataka ukijue kiko tough au hakiko tough na kiweka hapa kwenye maximum kinetic energy. Kwa equation ambayo unaitumia kujua maximum kinetic energy iko wapi ni hii, kwa sababu hii ni velocity. Sawa, tumeshaona hiyo relationship. Kwa hiyo hii ni relationship ya pili. Sasa kutoka kwenye relationship, hebu tuitafute y. Hebu turudi pale ambapo tulianzia mwanzo. Turudi kutokea hapo. Je, inawezekana? Twende. Tunafanya return. Kwa hiyo hapa tutakachofanya itakuwa ni dy dt sawa sana omega under root ya a square minus y square. Kwa hiyo itakuwaje? Nita separate the variable, itakuwa ni dy over under root ya a square minus y square sawa sana omega dt. Kama hivyo ndivyo, nita apply integral, nita integrate. Kwa hiyo itakuwa ni integral ya dy over under root ya a square minus y square is equal to integral ya omega dt. Huku ni rahisi kwa sababu ni constant. Huku je a constant, y variable. Kwa hiyo hapa cha haraka haraka hapa, hii ninaweza kuitoa kwa kutumia 1 minus sine square theta e. Kwa hiyo wacha mimi niseme hivi, put y sawa sana a sine theta, sio kwamba hii kama ni a sine theta maana yake dy d theta ni sawa sana a cos theta, sio? Kwa hiyo nasema hivi, integral ya dy hapa itakuwa ni a cos theta d theta, alafu hapo chini itakuwa ni under root ya a square minus a sin theta squared, ambayo sawa na integral ya omega dt. Kwa hapo itakuwa ni integral ya a cos
theta d theta over. Hapa itakuwa ni under root ya a square minus a square sine square theta. Hapa itakuwa ni integral ya omega dt. Kwa hiyo itakuwa ni integral ya a cos theta d theta over. Hii a itatoka nje, itakuwa ni a under root ya 1 minus sine square theta is equal to integral ya omega dt. Kama hivyo ndivyo itakuwa ni integral ya a cos theta d theta over. Hapa itakuwa ni a, hii inakuwa hii ni sawa sana cos theta. Kwa itakuwa sana integral ya omega dt. Hii na hii zinaisha, inabaki integral ya d theta, integral ya d theta sawa sana integral ya omega dt. Kwa hapa itakuwa theta sana omega t plus plus c, certain constant. Kwa hiyo tumepata theta sasa na omega t plus c. Lakini c sasa, put c sasa na phi. Kwa nini c weke sasa na phi? Kwa sababu phi ni constant. Na hapa ndiyo ninayotaka kuweka. Kwa hiyo itakuwa theta sana omega t plus phi. Sasa hii theta ni nini? Nitasema from, kutoka kwa y sasa na a sin theta. Hii ni sana theta sasa na wa theta sasa na sin inverse ya y over a. Hii ndio theta yetu. Kwa theta pale ndaweka kwamba ni sin inverse ya y over a sasa na omega t plus phi. Kwa hiyo y over a ni sasa na sin ya omega t plus phi. Kwa y itakuwa sana a sin ya omega t plus phi. Yani hii nimezidisha hapa. Kwa hiyo tumejikuta tumerudi kule kule ambapo tulikuwa mwanzo. Ya, kwa kama tumeweza kurudi kule, basi equation zetu hizi zote ziko sahihi. Sasa basi kwa kuwa tumepata y sasa na a sin ya omega t plus phi, hebu tuitafute relationship, yani a relationship ambayo itakuwa na y a cos ya omega t plus phi. Si tumesema zote ni sawa, hebu tuzitafute. Sasa mimi nitasema kwamba hapa tutokee wapi? Tutokee pale juu. Pale juu panasema kwamba ni integral ya dy over under root ya a square minus y square is equal to integral ya omega t. Si tumesema ukiandika hivi au kaweka hapa cos ni sawa. Maana yake kutokea hii relationship tunaweza tukafika kwenye cos. Hiyo ndio maana yake. Si vitu vyote viko sawa. Sasa hii ili tupate relationship ya cos katika differentiation, hebu tu introduce negative hapa. Kwa hiyo inakuwa ni negative dy over under root ya a square minus y square. Na hapa weka negative, it is cancel. Hapa itakuwa omega t. Hapo tuweke kwamba put sasa hivi iwe put y sasa na a cos theta. Badala ya ile sin theta. Kwa hiyo itakuwa hapa itakuwa dy d theta sasa na negative a sin theta. Hiyo ndo maana yake. Kwa dy hapa itakuwa ni negative a sin theta d theta. Kwa hiyo yote itakuwa ni dy. Kwa hiyo kwa kifupi negative dy ni sasa na a sin theta d theta. Kwa hiyo negative dy tuta replace na hii. Kwa hiyo itakuwa negative integral ya a sin theta d theta over under root ya a square minus y square ni a square cos square theta. Kwa hiyo hii ni sasa na negative, hapa itakuwa ni a sin theta d theta over. Hapa a itatoka nje, itabaki humu ndani, itabaki moja minus cos square theta. I cos square theta ni sasa na sin theta. Kwa hiyo itakuwa minus integral ya a sin theta d theta over. Hii yote itakuwa ni a sin theta, sio?
Alafu kule pembeni kuna omega t. Kwa hiyo huyu na huyu atakatika, tabaki minus d theta ni sawa sana integral ya omega t. Sasa hapo ukiintegrate itakuwa ni negative theta sawa sana omega t plus phi. Tumepata negative theta is equal to omega t plus phi. Tende hapa negative theta sana omega t plus phi. Kwa hiyo hapa mimi nitaitafuta theta, but ndasema kwamba tukisema y sawa sana a cos theta, kwa hiyo itakuwa kupata theta ni sawa sana cos inverse ya y over a. Kwa hiyo hapa itakuwa sawa sana theta sana cos inverse ya y over a, itaingiza hapa itakuwa negative negative cos inverse ya y over a is equal to omega t plus phi. Hii negative ilete huku, itakuwa ni cos inverse ya y over a sasa na negative omega t plus phi. Kwa y over a itakuwa sana cos ya negative omega t plus phi. Kwa hapa itakuwa y, itakuwa y is equal to ya a cos ya negative angle omega t plus phi. Lakini sisi tunajua kwamba hii cos ni even function, but cos theta negative theta ni sawa sana cos theta, ni sawa sana cos theta. Kwa hiyo nikiwa na negative ni sawa tu na kuandika positive angle. Yaani maana yake cos ya negative 180 ni sawa tu na cos ya 180. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo ni a cos ya omega t plus phi. Kwa maana ukiandika hivi au ukiandika hivi yote sawa. Yote sawa. Na hizi where ngoani state kwamba where omega and phi are constant. Hizi zote ni constant. Sasa tuandike maswali. Tuangalie example 1 kwenye simple harmonic. Inasema solve the differential equation d square x over dt square minus 4x. Hebu tuifanye hiyo kwanza. Solution given. Tumepewa nini? Tumepewa d square x over dt square minus 4x. Sasa hii jaribu kuileta huku upande huu. Maana yake naona kama hii ni acceleration hii. Kwa itakuwa ni d square x over dt square plus 4x is equal to 0. Sawa, hebu compare with na ile d square y over dt square plus omega square t omega square y is equal to 0. Hapa variable unaweza kubadilisha kwa x kama ilivyo hapa. Ni wewe tu. Kwa x. Kwa hiyo hapa omega unapata ngapi? Kwa hiyo inaonekana omega square ni sawa sana 4. Omega square 4. Kwa omega is equal to plus or minus 2. Kwa hiyo mimi nitasema from standard displacement equation of simple harmonic, ile ambayo inasema y sawa sana a na ichukua ya sine omega t plus phi. Na ichukua hii kwamba y itakuwa sana a sine ya omega ni 2t plus phi. Kwa hili ndio itakuwa jibu lako. Sasa nimesema usolve hapa sasa itakuwa y. Hapa itakuwa x hapa. Hapa itakuwa x. Sababu variable yako ni x na t. Hapa itakuwa x. Nimesema solve the differential equation, maana yake nataka umake x subject. X sana a sin omega 2t plus phi, itabidi ustate hapa nini na nini constant where a and phi is in constant. Lakini pia hili swali unaweza ukalisolve kwa njia nyingine na ikakupa majibu. Hebu tujikumbushe kidogo. Twende kule kwenye alternative.
ili usishtuke. Alternative, mfano d square x over dt square is equal to negative 4x. Sawa, hii ni sawa na kuandika kwamba d square x over dt square ni hii ni 4x is equal to 0. Ukichukua taking auxiliary quadratic equation, hii na same inaleta itakuletea m square plus 4 is equal to 0. Kwa itakuwa ni m square minus 4. Kwa m itakuletea ni plus or minus 2i. Kwa hiyo utakuwa na m is equal to 0 plus or minus 2i, ambayo itakuwa ni mp plus or minus qi. Kwa hiyo hii tunajua kwamba y general solution yake itakuwa ni epx a cos qx x a cos qx plus b sin qx. Tunajua hiyo kwamba y sasa p ni gani? E p ni 0. A ni a cos q, q tunajua ni 2. Kwa hiyo itakuwa ni 2x plus plus nini? Plus b sin qx. Lakini kumbuku hii x ni ile iliyokuwa inakaa chini, lakini hapa x yetu imebadilika imekuwa t. Hapa ni cos qt na hapa cos qt, kwa sababu kule ilikuwa ni dy dx, hapa ni dy dt. Kwa hiyo hii itakuwa ni t na hapa itakuwa t. Sasa huyu ataondoka, atabaki y sasa na a cos 2t, a cos 2t plus b sin q, hapa ni 2 iko hapa 2 sin 2t. Sasa umeiona hii hapa y sasa na a cos 2t plus b sin 2t, hii haina tofauti na hii. Kama ukifungue ukiexpand hii imesema, alafu hii pia sababu tumemeza kutokea kule hapa, okay, why ilibidi tuangalie nani zetu hizi. Hii hapa ni x sio y, hapa ni t. Ehe, sababu variables zimebadilika, hapa ni x na hapa ni x. Kwa hiyo tuangalie hii hapa, x inasema sawa sawa na a sin ya 2t plus 5. Hebu fungua hii hapa, iwe a, hii hapa iwe b. Kwa hiyo hii inakuwa ni x sana a sin a sin ya 2t cos ya 5 plus b cos ya 2t sin ya 5. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unaona hii a na hii zote constant hizi. Kwa hiyo niziite tu labda a ili kubwa sin 2t plus b na sin ya 5 constant, niliite tu b ili kubwa cos ya 2t. Ah, iangalie hii haifanani na hii. Zinafanana kwamba hii a cos 2t ni huku na b sin 2t ni hapa. Hii a na b ni constant hizi tu, wala zisikutishe. Kwa hiyo cha msingi cha kuangalia ni hizi cos 2t na sin 2t. Kwa hiyo kumbe ukiexpand ile complex solution ambayo tulikuwa tunaipata kule, unakuja kupata kitu ambacho unakipata kwenye simple harmonic motion. Kwa hiyo kwamba ni kitu kile kile tu. Kwa twende Roman 2. Inasema d square y over dx square plus 9y is equal to 0. Compare with, compare na d square y over dx square plus omega square y is equal to 0. Kwa omega square sawa na 9, omega sawa na plus or minus 3. Kwa hiyo nasema from ile standard displacement equation is harmonic, ambayo nasema a sin ya omega t plus 5. Kwa hiyo y hapa itakuwa sana a sin ya 3t plus 5. Unaweza kai expand. Kwa hiyo hapo unaweza kusema where a
and phi are constants. Tuende kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinasema ni d square y over dx square is equal to negative 16x. Sawa? Hapa inabidi uwe makini, hebu turudishe hii katika standard form. D square y dx square plus 16x is equal to 0. Mara nyingi variable ambayo inakuwepo hapa y na hapa inakuwa y hivyo hivyo. Sawa? Lakini hapa kwenye swali letu hapa pana y hapa pana x. Kwa hiyo hatuwezi tukakompare na general equation ambayo ina y na y. Hatuwezi tukakompare. Tunabidi tutumie njia nyingine kusolve hili swali. Kwa ni d square y over dx square plus 16x is equal to 0. Kwa nitakachokifanya mimi nitaipeleka kule, itakuwa ni d square y dx square, naipeleka kule kwa sababu nimeshindwa kuicompare. Hapa pana y pana x, hii nitasema d dx, hapa itakuwa ni dy dx is equal to minus 16x. Hii nitapeleka kule, itakuwa ni d dy dx, itakuwa negative 16x dx. Nimeipeleka kule. Kwa nitatafuta integral, nitatafuta integral. Hii itatoa dy dx. Sasa hapa itakuwa negative 16x square over 2 plus constant fulani c. Kwa hiyo pia hii nitaizidisha tena kule, itakuwa ni dy sana negative 16x square over 2 plus c. Kwa nitawekea integral, nitawekea integral. Hapa itatoa y is equal to negative 16 x power 3. Alafu hapa itakuwa 2 mara 3. 2 mara 3 plus cx. Kwa sababu hapa pana nani? Pana dx kuonyesha. Pana dx. Kwa hiyo hapa plus d labda. Kwa hiyo hapo y sasa na hii na hii itakuwa ni 8, kwa hiyo itakuwa ni 8 ya 3 negative x power 3 plus cx plus d. Kwa hiyo kwa sababu alisema usolve hili swali, maana yake ilikuwa inamaanisha umake y subject here hapa. Kwa hiyo jibu lake ilikuwa hili hapa. Utasema well c and d are constants. Sina d. Tuendea kipengele cha 4, d square x over dt square plus 9x kutoa 18 is equal to 0. Hii ni acceleration bado. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitatoa 9 nje hapa tuone. Itakuwa ni d square x over dt square 9x kutoa 2 is equal to 0. Hapa ningekuwa labda nina variable fulani labda let's say u, na hapa ikawa hapo u, basi ningeweza kucompare. Lakini sasa hivi siwezi nikacompare na ile general equation ambayo ina omega, siwezi. Inabidi nitengenezee mazingira. Kwa hiyo nitasema put x minus 2 hii kusawa na u. Kwa hiyo dx is equal to du dx itakuwa ni moja. Kwa hiyo du sawa na dx tu. Du dt. Kwa hiyo tutasema put u is equal to x minus 2. Tuna differentiate with respect to nini? Dx dt with respect to t. Kwa hiyo itakuwa ni du dt ni sawa sana dx dt. Yeah. Kwa hapo kwenye okay, kwenye dx square dt inabidi ni differentiate mara mbili. Kwa hiyo itakuwa ni d square u over dt square ni sawa sana d square x over dt square. Kwa d square u dt square nitaiweka pale. D square u over dt square plus 9 u is equal to 0. Sasa hapa naweza ka comparing from kwamba ni d square u
over dt square plus omega square u is equal to 0. Pana u hapa na hapa pana u, naweza compare. Kwa inakuwa ni omega square is equal to 9. Omega sana plus minus 3. Kwa ndasema, tuwa sawa. Kwa omega ni sasa na plus or minus 3. Ntasema, from the general displacement equation ni simple harmonic, kwa a sin omega t plus phi. Kwa hiyo hapa, hii ndo iko hivi, lakini inabidi niangalie variable zangu siko vipi. Y itakupo ni u. Y yangu itakuwa ni u, kwa itakuwa hii ni u, is equal to a sin ya omega t, t ni t, plus phi. Kwa hiyo, u sasa na a sin ya omega ni 3t plus phi. U ni nini? But, u ni sasa na u sasa na x minus 2. Kwa hiyo itakuwa hivi. Itakuwa x minus 2 is equal to a sin ya 3t plus phi. Kwa x itakuwa sana a sin ya 3t plus phi plus 2. Kwa hiyo x yetu ni hapa. Tuingie kipengele cha 5. Hapa inabidi to state kwamba a and phi are constants. Kipengele cha 5 kinasema d square y over dx square plus 4y plus 4 is equal to 0. Toa nne nje, itakuwa ni d square y over dx square plus 4y plus 1 is equal to 0. Sasa mimi nitasema put, ili tuweze compare vizuri baadaye, put u sasa na y plus 1. Y plus 1. Kwa hiyo mimi najua u sawa sawa na y plus 1 ni differentiate with respect to x. Kwa hiyo ni du dx ni sawa sawa na dy dx. Unaona? Hii sawa sawa na dy dx. Kwa hiyo d square u over dx square ni sawa sawa na d square y over dx square. Kwa hiyo itakuwa hii itakuwa hivi. D square y dx square itakuwa from d square y over dx square plus 4 y plus 1 is equal to 0. Kutoka hapa ndo naingiza hizi. Kwa itakuwa ni d square u over dx square plus 4 y plus 1 ni u is equal to 0. Hapa naweza nika compare. Comparing from, tuna compare kutoka d square u over dx square plus omega square u is equal to 0. Omega square is equal to 4. Omega ni plus or minus 2. Kwa nasema, from standard displacement equation of simple harmonic, ambayo nasema y sa a sin ya omega t plus phi. Hapa, y sasa hapa, sio ni y ya, sayo huku ni y. Kwa nda ya chetuko ni y is equal sasa na a sin ya omega yetu ni 2 ni 2t plus 5. Omega yetu ni 2t plus 5. Kwa nitakuja hapa nitasema hivi, y sasa a sin ya 2t plus 5. Lakini y ni sawa sawa na no. Nirudia kama. Mbona nirudia? Nirudia ba? Omega sasa na plus or minus 2. From standard displacement equation ya nani ya simple harmonic inasema hapo itakuwa kwa sababu imeanza na u itakuwa u sasa na a sin ya omega t
plus phi. Kwa hiyo itakuwa u sasa na a sin ya omega ni 2 t plus phi. Kwa hiyo u ni nini? U sasa ndio tutarudi kwamba u is equal to a sin ya 2t plus phi. U kule ni sasa na y plus 1. O y plus 1 is equal to a sin ya 2t plus phi. Y itaenda kule itakuwa ni a sin ya 2t plus phi minus 1. Kwa hiyo hapa nitasema where a and phi are constants. Kwa tuingie kipengele cha 6 ambacho kinasema d square theta over dt square plus 2 theta minus 6 is equal to 0. Mafuta. Kwa kama kawaida hapa kuna common, nitatoa mbili nje. Kwa hiyo itakuwa d square theta over dt square plus 2 theta minus 3 is equal to 0. Kwa nitasema put u sasa na theta minus 3. Kwa itakuwa du, du, dt. Sasa na d theta dt. Kwa hapa itakuwa ni d square u over dt square. Ni sasa na d square theta over dt square. Kwa hiyo, ndakuja nasema hivi. D square theta over dt square plus 2 theta minus 3 is equal to 0. Hii tayari imekwisha kuwa d square u over d theta square. Dt square. Dt square plus 2 e2u is equal to 0. Ndasema comparing from. Kutoka kwenye ipi? Ile acceleration formula. D square u dt square plus omega square u is equal to 0. Kwa hapa ndasema omega square is equal to 2. Kwa omega is equal to plus or minus under root ya 2. Kwa hiyo ndasema from the standard displacement equation ya simple harmonic, ambayo ndasema hapa tuna u. Itakuwa ni u is equal to a sine. Sine tuweke cos. Kila saa tukua neka sine. Tuweke cos. A cos ya omega t plus 5. Kwa hiyo itakuwa u sawa sawa na a cos omega ni under root ya 2 t plus 5. Kwa hiyo hapa u ni ngapi? U tuna theta minus 3. Kwa theta minus 3 is equal to a cos ya under root ya 2 t plus 5. Kwa hapa theta sawa sawa na a cos ya under root ya 2 t plus 5 e plus 5, if 5 was here, niki vizule, plus 5, plus 3, and 3 meenda go. Kwa hapa tuna constant a na 5, tupeke yake. Kwa hiyo, where a and 5, and 5 are constants. A na 5 are constant. If 5 ina unaweka sifuri, afu unaweka kimstari. Kwa hii ni theta. Kwa hivyo kwa anasoma, anasema solve hii differential equation hii, maana yake kwa anamaanisha make theta subject hapa. Kwa hiyo ndo theta hii subject.